Vijana milioni moja washafika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Tunavyozungumza sasa hivi, vijana hao wamekita kambi kwa minajili ya kuweza kufanya jambo ambalo ni la muhimu siku ya leo, kuweza kuingia pale na kuweza kutangaza rasmi kuhusu jinsi wamechoka na utawala wa Rais Ruto. Kabla ni kutaarifu mengi zaidi, tafadhali tumia fursa hii kwa kuweza kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe iliyo chini ya video hii. Asante. Mpenzi mtazamaji, vijana almaarufu Gen Z wamewasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, ambapo walikuwa wameweza kutoa ripoti siku ya jana kwamba leo watakita kambi na kuhakikisha kwamba wanafurusha baadhi ya wale polisi ambao watawafikia karibu. Na kama unavyotazama katika skrini hii hapa, ni polisi miguu ni ponye ambao wameanza kutoka mbio, sababu vijana hawa ni wengi mno ambao wako tayari kuweza kuhakikisha Ruto must go, wakisema no retreat no surrender hadi wakati kiongozi Ruto atashuka.